Tusalie sasa na swala la ukaguzi wa vyeti vya masomo kwa viongozi. Ni swala ambalo limeibua hisia mseto hasa kutokana na stakabadhi kuibuka kuhusiana na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuwa vyeti vyake ni gushi. Na tulikuwa tumekuuliza katika sehemu ya kauli yako, wewe huangalia nini unapomchagua kiongozi? Kuna brother Charles hapa katika mtandao wa Twitter anasema, kwanza mimi huangalia uwezo wa kifedha, maana huwezi kuchagua maskini ya kuongoze kisha masomo yake. Mwingine hapa Uga milionea anasema moyo mkunjufu na mnyenyekevu. Frederick Okoth anasema mimi usikiza sera za mgombeaji na chama, sio masomo yake. Kuna wengine hapa, jumbe ni nyingi, lakini kama nilivyokuarifu tuko naye hapa wakili Dan Kanokach, tutakuwa tunasoma jumbe hizi katika mahojiano haya. Lakini kwanza wakili, asante sana kwa kufika katika studio zetu hii leo. Asante mashirima. Hebu tuambie kwanza, huu ukaguzi unapaswa kufanya na nani? Maki upande mmoja unasikia Wizara ya Elimu inasema itafanya ukaguzi, IEBC inasemekana ni jukumu lake la kuhakikisha kuwa vyeti viko sawa, pia vyama viko na jukumu lake la kuhakikisha kuwa wale ambao wanawakabidhi vyeti wanapaswa kuwa na stakabadhi zinazostahili. Hili jukumu ni la nani? Mashirima, jukumu hili linaanza na vyama vyenyewe. Lakini hakuna sheria utapata ambayo imetunuku chama chochote jukumu hili. Hiyo ni jukumu ambayo tunasema wanafaa kufanya kivyao tu. Lakini tukiangalia upande wa sheria, utapata ya kwamba sheria imesema ya kwamba mambo ya maadili ni shirika la kushughulikia mambo ya ufisadi. Mambo ya masomo yamesema, ukiangalia sheria, mambo ya masomo na mambo ya mitihani yote ni shirika la kushughulikia mitihani, inaitwa NEC. Lakini hakuna sheria imesema ya kwamba NEC lazima idhibitishe stakabadhi hizo. Hakuna sheria yoyote imesema ya kwamba stakabadhi hizo zitapatiana kwa IEBC. IEBC kiona imetosha, sawa, inapokea stakabadhi zako. Lakini NEC wakati huu imejitunuku hadhi hiyo ya kusema ya kwamba stakabadhi hii ni gushi na hii si gushi, ilhali hautapata ya kwamba mtu yoyote ameambiwa lazima apeleke makaratasi yake NEC ili NEC iweze kuidhinisha. Na kama sasa kwa kisa hiki cha gavana wa Mombasa, tayari amehudumu kwa miaka 4, na maanisha kuwa sasa atasimamishwa iwapo itadhibitishwa kuwa vyeti vyake si halali? La hasha, hawezi simamishwa. Hiyo miaka 4 ambayo ameweza kuwa gavana wa Mombasa, hakuna vile unaweza ibatilisha. Hata ukapata ya kwamba kwa kweli kuna cheti moja ama lingine ambayo ilikuwa gushi. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kulikuwa na utaratibu. Utaratibu tu ambao tunatarajia ndio inafaa kuwa wakati huu. Alipitia utaratibu ule, alipeleka makaratasi yake. NEC haikuundwa jana, haikuundwa juzi. Ilikuwepo hata wakati ule. Na aliweza kuidhinishwa na akaweza kusimama na akaweza kuchaguliwa na ameweza kuwa governor. Kwa hivyo ukajaribu kubatilisha hayo mambo wakati huu, mtu anaweza enda kotini na anaweza kusema yenye tunaitanga kwa kimombo discrimination, na koti haita sita kuchukulia hatua na kumuidhinisha na kulazimisha IEBC ama chama chake kuchukua makaratasi yake. Na wanapokagua kuwa wanaangalia nini? Waseme tu kuwa ulienda shule ama ulipita ndio unastahili kusimama, ama ni tu cheti kuonyesha kuwa ulienda shule hata kama hukupita na maadili yako yalionekana kutoka wakati huo si mema, bado watakupitisha, ama ni swala tu la kisiasa? Mashirima, mambo haya yanaanzana na chapter 6 ya katiba yetu ambayo inaangalia maadili. Maadili kulingana na pali tuko, kwani ni katiba bado tunasema ni changa, tunaendelea ikiweza kukua. Unapata ya kwamba wakati huu tunaangalia kama tu unaweza kupata hii certificate ya good conduct kutoka kwa CID, uende kwa integrity kwa integrity house huko, waweze kusema ya kwamba hauna kesi yenye umeshahukumiwa, umepatikana ya kwamba una hatia na hukumu imepitishwa. Wakati huo wakipata hakuna jambo kama hilo, wataweza kusema wewe hauna dosari yoyote. Lakini ukiangalia maadili kulingana vile sisi tuwajua, unaweza pata kwamba kuna dosari hapa na pale, lakini tukiiweka kwa mizani ya sheria,
kuna tofauti. Lakini tukikuja tuangalie mambo ya masomo, katiba ndiye imetupatia, imesema ya kwamba kama wataka kuwa gavana lazima ukuwe na degree kutoka kwa chuo kikuu ambacho either ni hapa nchini ama kama ni ngambo ni chuo ambacho kinatambulika. Na kama wewe ni unataka kuwania kiti cha seneta, utapata ya kwamba si lazima uwe na hiyo degree, lakini wanasema lazima uwe na form 4 sambamba na mtu ambaye anawania county rep. Kwa hivyo kitu muhimu ni ya kwamba uko na hiyo stakabadhi, kama ni degree, kama ni form 4 certificate, na as long as wale watu ambao wanafaa kuidhinisha waseme ya kwamba hii cheti chako ni halali na ulikipata. Hawana. Kuna jambo ambalo umetaja kuhusiana na hiki cheti cha maadili mema ama tuseme good conduct ambayo inatolewa na CID. Kuna baadhi ya viongozi ambao wametajwa kuwa wamehusika katika matamshi ya uchochezi kisha wakakubali lakini wakaomba msamaha. Sasa hapo mtu huyu anapaswa kupewa cheti kama hicho ama ni vigezo gani ambavyo vinaangaliwa haswa katika swala kama hilo ambalo liko wazi lakini mtu hajashtakiwa na kupatikana na hatia? Mashirima, katiba yetu inasema ya kwamba kuna ile inasema ya kwamba wewe uko innocent until ukue proven guilty. Inamaanisha ya kwamba wakati ambapo hata umepelekwa kotini, as long as koti haijaamua ya kwamba una hatia, wewe mtu hawezi tumia jambo hilo kukuzuia kuwania kiti chochote nchini. Lakini ukipata ya kwamba mtu ameenda akakubali ndio nimefanya jambo fulani na koti hata ikakusamehe, kwangu mie inamaanisha ya kwamba hauwezi pata ile tunaita certificate ya good conduct, kwani umeshakiri, umeshakubali. Kwa hivyo ukiangalia kwa CID vidole vyako viko pale, na ukiangalia record inasema ya kwamba ulikubali. Kama umekiri haufai kupata, kama umepatikana una hatia haufai kupata. Hata kama ulipatikana unatia miaka 10 iliyopita, ukiangalia katiba vizuri inasema ya kwamba as long as ulipatikana una hatia hauwezi pata hii certificate ya good conduct. Kevo Diol kutoka Kasarani anasema mimi humchagua kiongozi kutokana na chama chake na ajenda yake. Pastor Omulo anasema nachagua kiongozi ambaye ataunga kabila yote Kenya na kutimiza ndoto yangu. Clinton Kiprop Meli anasema anatazama KTN. Kuna mwingine hapa anasema wanafaa wamchague mtu ambaye ni msafi ili Ruben iwe safi kutoka kwa Mama Sam. Sijamuelewa vizuri huyo. Lakini kuna mwingine hapa kutoka Edwin kutoka Ongwaro anasema mimi huangalia ushauri ambao mwanasiasa anao na pia bidii zake na ahadi anazotoa kabla ya mwanasiasa kuonja kura yangu. Edwin Kisako kutoka Ongwaro hapo. Kuna swali lingine ambalo limeibuka haswa katika swala hili la gavana wa Mombasa. Kwa upande mmoja asasi za serikali zinasema kuwa stakabadhi zake ni gushi, lakini upande mwingine, upande wa gavana, kunaibuka picha za yeye akiwa shuleni. Ni gani ambayo inaweza kuchukuliwa kama thibitisho kuwa aliweza kupata kisomo kwa kiwango fulani? Mashirima, picha peke yake haiwezi kutumika kusema ya kwamba uliweza kupata cheti fulani kwa kiwango fulani cha shule. Hiyo ni picha tu. Kuna watu wanaweza enda shule wamefika darasa la saba lakini haimaanishi wamehitimu kupata cheti cha kumaliza darasa la nane. Vile vile hata form 4 ama unaweza malizia ukiwa third year haimaanishi umehitimu kupata cheti cha degree. Lakini ukiangalia kwa kina utapata ya kwamba sheria inayo tuambia qualifications ya governor imesema governor lazima akuwe na degree. Haijakuja ikatuambia lazima akuwe na form 4 certificate, class 8 certificate. Hiyo imechukuliwa ni kama ni automatic lazima uwe nayo. Lakini uwezi enda pale useme ya kwamba kwani kuna shida na certificate hili lakini yako na hii certificate ya degree, na katiba imeongea juu ya certificate ya degree peke yake. Hawezi batilisha ukuje useme kwa, bila kubatilisha certificate yake ya degree useme ya kwamba kuna dosari kwa certificate yake hii ya chini, kwa hivyo hafai kuwania kiti fulani. Kama katiba ijaongelea cheti hicho haswa kiti cha ugavana, inamaanisha kwamba mtu akijaribu kuzuia mtu kama yule
mtu kama yule atatafuta wakili, atenda kotini, na itakuwa rahisi. Kesho yake asubuhi utapata ya kwamba koti imempatia idhini. Na kuwa na cheti cha masomo ni hakikisho ya uongozi bora. Maki kuna wengine hapa wanasema katika enzi za zamani kulikuwa na viongozi ambao walikuwa hawajafikisha kiwango fulani cha masomo, lakini waliweza kuwatetea wananchi katika maeneo ambao waliweza kuwakilisha na kuleta maendeleo. Mashirima, kuwa na cheti cha masomo ama umesoma kiwango fulani, si hakikisho ya kwamba mtu huyo atakuwa kiongozi bora kuliko mwenzake ama kuliko mwingine. Masomo ni yako kibinafsi, inakupatia vipawa fulani kulingana na umesomea nini, na inaishia hapo. Utapata kwamba kuna wazee ambao ni viongozi hata wakati huu. Wazee pale vijijini ni viongozi wa busara kabisa, lakini hawajasoma. Lakini kitu ambacho lazima tukubali ni ya kwamba wakati huu tulipo, kuna mambo fulani ambayo huwezi fanya kama haujapata masomo. Kama ukiwa kiongozi, kuna mambo ya sheria, kuna mambo ambavyo vinavyofanyika nchini. Kama haujasoma, hautaweza kwenda hata bungeni, hauwezi kuchangia mjadala fulani, hauwezi hata elewa mambo fulani ambayo yanaendelea kisheria. Ama kulingana na mambo hata ya finance, kama wewe tuseme umechaguliwa kwa county ama ukue county assembly representative, kuna yale ambayo kama hauna kipawa cha masomo itakuwa vigumu. Kwani ukiangalia hata bungeni wanaongea kwa lugha mbili. Kama wewe hujasoma, hujui kuongea Kiswahili, hujui kuongea Kiingereza, wewe ndio ni unaweza kuwa a very good leader. Lakini ukiangalia kipawa chako na kulingana mambo ambayo yanafanyika saa hii, kutakuwa na udunifu. Na ukiangalia sasa tunasema tunakuwa na East African Community, tunajaribu kuungana kama African Union. Kwa hivyo kama hauna hiyo kipata ya kuweza kuongea na wenzako, inakuwa vigumu. Na wale viongozi ambao wameweza kupata vyeti tayari vya kuwania hasa kusimama katika kura ya mchujo katika vyama mbalimbali, iwapo sasa itagunduliwa kuwa vyeti vyao viko na dosari, ni nani ambao watawasimamisha katika kura ya mchujo? Ni vyama ama watangojea mpaka asasi zinazostahili kama NEC kuwasimamisha? Ni vyama ndio inafaa kuweka mikakati fulani ya kuweza kuangalia makaratasi hayo. Lakini utapata vyama kama umeshapata idhini ya Ethics and Anti-Corruption Commission, umepata idhini ya CID, chama hakina ruhusa yote ya kukukataza kuwania cheo fulani kwa sababu ya either of those. Lakini baada ya hapo, kumbuka wanaenda watapeleka makaratasi yao kwa IEBC. IEBC ina jukumu la kukataa na kusema kwamba hapa huyu hajahitimu kulingana na yale ambayo katiba inataka ama yale ambayo kuna sheria iliyowekwa inataka. Na idadi ya viongozi ni wengi, wagombeaji ni wengi. Huu muda unatosha kukagua hizi stakabadhi zote, ama ni jambo ambalo sasa litakuwa la kisiasa kuwa ni kuna shida na mtu fulani, basi ni stakabadhi zake ambazo tutazikagua kikamilifu? Kwa kweli mashirima, hata swali inafaa kuwa ni nani anafaa kukagua vyeti hivi. Mm-hmm. Kwani unapata ya kwamba kila shirika, kila mtu anasema mimi ndio nafaa kukagua. Mm-hmm. Kwa hivyo huyu anaweza kukataa, mwingine amekubali, na inaweza tumika vibaya kisiasa. Kwa hivyo wanaweza kuwa wengi lakini bila kufuata katiba. Katiba imesema ya kwamba maadili yanafaa kuwa haya. Na imesema ya kwamba Ethics and Anti-Corruption Commission ndiye inafaa. Hata CID, kuambia ukweli, katiba haija recognize ati lazima wakupatie hiyo cheti cha good conduct. Ni Ethics and Anti-Corruption Commission inakupatia idhini yake, na hata hiyo idhini hakuna sheria yenye imebuniwa ya kusema ya kwamba maadili yanafaa kuwa kiwango fulani. Hatuna hayo. Kwa hivyo unaweza pata ya kwamba inaweza tumika vibaya kisiasa, ama ikose kutumika vibaya, ama ikuwe na mapendeleo fulani kwa watu fulani. Na ndio umeona kuna viongozi wengine wanasema ya kwamba kuna watu wanatumia hii kuweza kunufaika ama kuweza kuzuia watu wengine, na hiyo si haki.
si haki hata kidogo. Tulikuwa tumekuuliza kwenye sembe kauli yako, je, wewe huangalia nini unapomchagua kiongozi? Alikuwa nimetoa vigezo vinne: masomo, tabia, kabila, pesa. Kuna wengine ambao wameongeza vigezo vyao kama sera. Kuna wengine ambao wameongeza swala la chama, lakini katika hivyo vigezo vinne, kati ya kura 401 zilizopigwa, asilimia 10 wanasema wanaangazia masomo, asilimia 67 wanasema wanaangalia tabia, asilimia 12 wanasema wanaangalia kabila, na asilimia 11 wanasema wanaangalia pesa. Kuna mmoja hapa amesema jambo hapa hata siwezi kulisoma. Mwingine hapa Twili Bernard anasema, mimi nashindwa round hii niangalie nini? Niangalie masomo, bado kiongozi hakusaidia. Nikiangalia tabia, bado ngo. Mwingine hapa Dennis Obara kutoka Mtwapa anasema, mimi naangalia sera zake. Dennis Mutegi naye anasema sera na utendakazi. Philip Ligawa, kuna wengine wanatuma jumbe zingine zinafurahisha. Mwingine anasema baba na chama. Kevin Lines anasema, mimi huangalia manifesto ya kiongozi na yale ambayo amefanya. Wakili, tukimalizia, Wakenya zingine wana mzaha kidogo, labda unaweza kutuambia kauli yako ya mwisho kuhusiana na swala hili lote la ukaguzi wa vyeti vya masomo. Italeta mabadiliko gani katika uongozi wa taifa hili iwapo litafanywa kikamilifu bila mapendeleo ama unafiki? Nikimalizia, nitasema pia kwa yale ambayo ninajua wa Kenya ama haswa wa Nairobi wanaangalia, especially kwa kiti cha women rep, ni urembo, wanashindania urembo. Kweli. Lakini kwa swali yako, ukiangalia kwa kina utapata ya kwamba mambo ya tunasema ya kwamba tutakagua vyeti hivi kwa sababu sheria imesema ya kwamba lazima uwe umeweza kuhitimu. Hiyo kuhitimu ni jambo ambayo wengine wanasema iko, wengine wanasema haiko. Ukiangalia hata haya mashirika utapata ya kwamba leo wanasema, kama unapata, wengine wanasema ukipata degree sahihi ya sheria kutoka Moi University wanasema hiyo ni gushi. Kesho unapata koti imebatiliza, inasema hiyo inafaa kutambulika. Kwa hivyo haifai kutumika. Kitu ambacho wanafaa kuangalia ni kama mtu alienda shule, amepata hicho cheti, na haifai kutumika kisiasa. Wakati ambapo watu wanaingiza siasa kuweza kuzuia huyu ama kulipiza kisasi kwa huyu, unapata ya kwamba itaibua hisia tofauti, na hata yale ambayo waliotuundia katiba walikuwa nayo wakifikiria wakiunda ya kwamba itaweza kutupatia viongozi na maadili fulani, tutaweza kupoteza hayo, na itakuwa jambo ambayo serikali iliyoko inaweza kutumia kulipisha kisasi kwa watu wengine ama kuzuia watu wengine wasiweze kuwania viti fulani. Asante sana wakili Dan Kano Kach, akiwa anatueleza ni vigezo gani ambavyo vinapaswa kuangaliwa wakati wa vyeti kukaguliwa, haswa kwa viongozi ambao wana nia ya kuwania wadhifa mbalimbali ama nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu Agosti tarehe 8. Nilikuwa nimekuuliza, je, wewe huangalia nini wakati ambapo unamchagua kiongozi? Vaudo Dhiambo kutoka Umoja Wana anasema, Kapombe, mie nachagua kiongozi mwenye sera na bila ukabila. Emmanuel Isaac anasema lazima magavana vyeti vyao vikaguliwe vyema kwa kuwa wamekuwa kidanganya sana. Jmo yule boy wa Nanyuki anasema naangalia sera zake. Steve kutoka Pipeline anasema mimi naangalia sera na utendakazi. Pia nauliza, je, kuna wale wagombeaji walioshtakiwa kotini lakini baadaye kuachiliwa na koti wanaweza kugombea kiti fulani? Ni swala ambalo ni matumaini yangu kuwa umeweza kusikia kumsikiza wakili hapa akitoa maelezo kuhusiana na hilo. Asante sana mtazamaji kwa kutazama taarifa za KTN leo na Kurunzi ya leo. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara amekuwa ni William Sila. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema. Ben, hivi sasa na Choice 2017.